gongo kom gongo mirage afuman shiva. Pasi nzuri sana imemkuta Clatous Chota Chama kwenye eneo la hatari boko. Papa Dona Rafael Boko na bao la kuamshamsha asubuhi kabisa, maji ya baridi anatuma salamu kwa Mbeya City na mvua kulia, bao la sita la msimu. Dona Rafael Boko papa Clatous Chota Chama na setup nzuri sana, anakosa namna ya kulipa fadhila Don Rafael Boko zaidi ya kukwamisha kambani. Hizi ni salamu ngumu mno kuzipokea jioni ya nyuzi joto 22, anaorudisha asubuhi ya baridi kali. Clatous Chota Chama na setup tafuta tena nahodha Don Rafael Boko kati Francis Kahata pitisha Mwenge Kijiji nahodha Don Boko. Johnny, yes papa, they team Mbeya City again, that's a video, yes papa, mashabiki wa Simba nje uwanja wanachachawa, tapping, na mwisho wa siku Simba anajikuta kwenye faida nyingine. Aaron Kalambo anakuwa mkali na asijue ni wapi pa kwenda, setup alianza mwenyewe John Rafael, na akaangalia kati Francis Kahata, pasi nzuri ikavuka kijiji, Mwenge moja kwa moja kambani. Kumara ya pili tena John Rafael Boko kwenye headlines za VPL. Bao la pili katika mchezo kwa siku ya leo, akiendelea kuongoza idadi ya wachezaji wenye goli nyingi katika mchezo husika.